Story kubwa nyingine ambayo imekuwa trending kwenye vyombo vingi vya habari vya Afrika Magharibi na hata vyombo vya habari vya Burkina Faso, hususan kwenye Telegram, ni story ambayo ni mkasa ambao ulitokea Jumatatu ya Pasaka, ambao na sisi tumeuleta hapa kwenye FBI, ambapo Rais Ibrahim Traore wa Burkina Faso alinusurika kunyweshwa sumu kupitia chai. Kwani ndio hiyo hapo? Na ambaye alifanya hivyo, hakuna video picha za tukio hilo, tumeweka picha tu za kutengeneza. Okay. Hakuna zinahusiana lakini hakuna picha halisi ya video. Niseme kwa namna ambavyo video ile naiangalia halisi, kama jamaa alikuwa aishamuhisi, mbona kama sio hii. Hiyo ni ya kutengeneza, lakini picha ni ya huyo kamanda ambaye ndo anashukiwa, ambaye anaitwa Kamanda Konate. Sasa ilikuwa ni kikao ambacho kinafanyika Jumatatu ya Pasaka, ambapo kama unavyojua Burkina Faso huwa wanasumbuliwa sana na masuala mazima ya ugaidi. Kwa hiyo rais alikuwa anaenda sehemu fulani kwa ajili ya kupata tathmini ya hali ya ugaidi na hafla kidogo ya chai, kwa sababu kikao hicho kilifanyika asubuhi. Ila mara baada ya rais kumaliza hutubia, walikuwa wanataka kumuua Traore kupitia mhudumu, ambaye mhudumu alikuwa ameandaliwa na kamanda wa karibu kabisa wa jeshi la Burkina Faso ambaye anaitwa Konate. Lakini mara baada ya hapo ya kupewa ile chai Traore ya kunywa, bali aliiweka kwenye kastuli kadogo, ni kwa sababu alishapata taarifa kwamba watajaribu kukuua kwa kutumia chai kupitia mifumo yake ya ujasusi ambayo anasaidiwa na Urusi. Alipata kimemo Ikulu siku 3 kabla ya tukio, ambacho kimeandikwa watajaribu kukudhuru kwa kutumia chai. Lakini alikuwa hafahamu ni nani na ni kina nani. Lakini wanasema kwamba moja kati ya kamanda ambaye alikuwa anamwambia Traore kunywa hiyo chai, akimsisitiza bwana Mheshimiwa Rais, kunywa, huu ni utamaduni wa watu wa hapa, lakini ukinywa watajisikia vizuri kwa sababu tumekuja kuunga mkono dhidi ya vita vya ugaidi, ni Kamanda Konate ndiye ambaye alikuwa anamsisitiza sana Traore anywe. Sasa mara baada ya hapo ilitokea hali ya sintofahamu kwenye hicho kikao, na mara baada ya hapo jeshi la Burkina Faso akamkamata Kamanda Konate kwamba ametumwa na nani, anahusika vipi, na ni kina nani ambao wako nyuma yake wanaumtuma yeye kufanya hayo mambo yote, kwamba tutajaribu tena kumuua Rais Traore kwa kutumia sumu. Kwa hiyo akampeleka mpaka moja kwa moja kwenye ikulu ya Gadugu tayari kwa mahojiano. Na mara baada ya kuanza naye mahojiano na kupekua simu yake, walikuta miamala mikubwa ambayo ilikuwa inatumwa kutoka kwa namba ambayo ilijulikana kwa jina la Shakur. Huyu bwana Shakur alikuwa anamtumia huyu Kamanda Konate, ambaye ni kamanda msaidizi kabisa wa Traore, fedha nyingi sana, miamala mikubwa, kitu ambacho kikaanza kuwatia shaka. Lakini kufuatilia hiyo namba ya Shakur ikawa inawapiga chenga kwamba mmiliki halisi wa namba hii ni nani. Hapo ndipo ambapo Burkina Faso waliamua kutengeneza operation ambayo ya kumtafuta huyu jamaa ili wajue chanzo cha anayemtuma huyu Konate, Kamanda Konate ni nani. Kwa hiyo wakaamua kuweka bunduki pembeni, wakaamua kuweka na gwanda za kijeshi pembeni, wakasema tunatengeneza operation ambayo haitohusisha silaha ya aina yoyote wala vazi la aina yoyote linalohusika na swala ya kijeshi. Na ndo faida sasa, hizi nchi ambazo zina faida ya kuwa na marais ambao wamepita jeshi, tunasema marais wao wanakuwa na faida ya kwamba wanaweza kuchora mission. Kitaalamu kijasusi wanawaita high profile mission. Yani ni amiri jeshi mkuu ambaye ana uwezo wa kulitengeneza tukio kwamba sikawa wewe tunaenda kukuchunguza, tuna shida na wewe, achukue ushauri kwa viongozi wa kijeshi. Yeye anakuwa ni sehemu ya ule mpango, anachora ile schedule. Kwa hiyo Traore aliamua kuchora mpango wa kumtafuta huyo jamaa ambaye ndo alikuwa na deal na kamanda wake wanataka kumuua, ambaye jamaa mpaka hivi sasa wanamtambua kwa jina moja tu la Shakur. Lakini ni nani, yuko wapi, na unamkamata kwa ushahidi gani? Hapo ndipo ambapo kuna kitendawili kikubwa, na ndio maana wakaamua sasa kufanya hiyo mission bila kuvaa nguo zozote zinazohusisha mambo ya jeshi, na wala
kutumia silaha yoyote, yani hata kisu hawatoruhusiwa kutumia kwenye hiyo mission. Sasa mission inaanza vipi? Ilikuwaje? Mambo yameendaje? Tuvute pumzi kesho na usiku hapa hapa. Morning Bantu.